mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mwezi wa nane. Ni kuwahimiza tu wana siasa tusiongee maneno ambayo inaweza kuleta chuki, maneno ambayo inaweza kugawanya Wakenya, maneno ambayo inaweza kufanya Wakenya waweze kupigana. Na wananchi pia ni waulize tuwe na utulivu. Uchaguzi utafanywa siku moja na uishe, na Kenya itabaki na kuendelea. Kwa hivyo tuheshimiane, tufanye kampeni, wakati wa kampeni kufika tufanye siasa zetu kwa njia ya amani, njia ya kupendana, kwa sababu sisi wote ni wa Kenya. Hakuna mtu ako na nchi nyingine, hii ni nchi yetu, na tukiichoma tutakuwa tumechoma ile nchi ambayo peke yake tuko nayo, ile heritage yetu. Kwa hivyo ni kuwahimiza wa Kenya tuwe watulivu, tufanye siasa yetu kwa njia ya amani, na tuwe na mwaka mpya wenye mafanikio wa 2022. Tunaona kwamba alignment mingi vile mimi ninavyojua itaanza kuonekana mwezi wa pili. Kwa hivyo mwezi wa pili utaona a lot of movement, a lot of alignment, kwa sababu mwezi huo ndio tunatarajia kwamba kuna wale ambao wako bado kwa kazi ya serikali watakuwa wanaacha kazi, kuna wale wameogopa kusema mahali wanaenda kwa sababu ya consequences pengine fulani fulani, lakini najua mwezi ujao tutaona alignment. Kufikia mwezi wa nne inji itakuwa imejua kabisa ni nani, farasi ni ngapi. Kwa sababu saa hizi watu wanasema farasi ni mbili, lakini pengine zinaweza kuwa tatu ama mbili. Hiyo ukweli utajulikana mwezi wa tatu, mwezi wa pili hapo hivyo. Kwa hivyo ni kuhimiza tu wakazi wa magharibi, kitu ambacho ni cha muhimu na ama msingi ni kwamba tuunge farasi ambayo inaenda kushinda. Tuone dalili, kwa sababu tusije tukajikuta kwenye upinzani, kwa sababu mara mingi tumekuwa tunakaa kwenye upinzani, lakini wakati huu tunahimiza kwamba tuunge farasi ambayo inaenda kufaulu ili tuweze kuwa kwa serikali. Kama tutakuwa na candidate upande huu, basi tuwe na candidate ambaye ataungana na wengine ama wengine wataungana na yeye kuweza kuunda serikali ya mwezi wa tisa mwaka huu wa 2022. Kwa mwezi huu tunaanza kujiandikisha kwa kura. Niwaulize wote ambao wametimia miaka ya kujiunga na amini kujiandikisha, wajiandikishe wapate vitambulisho, kwa sababu hiyo peke yake ndiyo itakusaidia kuweza kufanya kuweza kupiga kura. Ukipiga mdomo ama ukimbie popote na hauna tikiti ya kupiga kura, hiyo yote itakuwa ni bure. Kwa hivyo tutumie nafasi hii, na tuna nafasi nzuri kama watu wa eneo la magharibi kuweza kujiunga, kwa sababu kwa wingi tuko namba mbili ama hata namba moja katika Kenya hii, lakini wingi wetu hauwezi kutusaidia kama hatutakuwa na kadi ya kupiga kura. Kuna masuala mengi sana, tuna hii mambo ya political parties amendment bill ambayo kwa wakati huko katika National Assembly, na tunatarajia kwamba itakuja kwetu wakimalizana nayo tutaita kikao maalum, kwa sababu kwa wakati tuko recess mpaka mwezi wa pili next month, lakini National Assembly wakimalizana nayo itakuja kwetu ili tuweze kumalizana. Na pia miswada mingi ambayo tulikuwa tumeweka on hold kwa sababu ya recess, natarajia kusukuma sana mambo mengi yale ambayo tulitarajia kumaliza kabla bunge letu halijaenda kwa halijavunjwa ili watu waende kwenye siasa. Nation ya COVID-19, vile unavyojua tumekuwa na variants tofauti zikikuja. Nilikuwa nimepata ile zangu za kwanza mbili mwaka jana Mei. Kwa hivyo leo nilikuwa tayari kuweza kupata booster, na nataka niwahimize wa Kenya wote wale ambao hawajapata chanjo waweze kufanya hivyo, kwa sababu hii ndio itazuia. Ukipata chanjo hata ukipata COVID, mwili itakuwa na kinga, haiwezi kupeleka mbio mbio kama vile yule mtu mwenye hajapata chanjo. Kwa hivyo nataka niwahimize wa Kenya wote popote walipo kwamba tusaidiane, tusaidie mwenzako, wewe pia ukisaidie na usaidie mwenzako kwa kupata chanjo ama upate booster kama umepata zile chanjo zingine. Hiyo ilikuwa ni propaganda. Kama mheshimiwa rais mwenyewe amepata booster, sisi tumepata booster, viongozi wengi katika ulimwengu mzima wamepata booster, sidhani kwamba kuna propaganda. Na tunawahimiza wale ambao hawajapata, tafadhali muende mpate chanjo, kwa sababu hii inafanyika ulimwengu mzima. Hiyo ilikuwa ni propaganda, na propaganda tuachane nayo.